Taarifa za awali ambazo tayari nimekwisha kuzipokea kutoka kwenye benchi la ufundi la Simba wamenitaarifu kwamba tayari wapo kwenye mazungumzo ya kuweza kumuondoa Musa Pimpin Kamara kwenye ile orodha ya wachezaji wa kigeni, na hii ni baada ya kuweza kufanya tathmini ya kitabibu na uongozi kwa kushirikiana pamoja na benchi la ufundi, wakakubaliana kuwa kuna haja ya kuwa na golikipa mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye benchi lao la ufundi. So uongozi umeshakamilisha mazungumzo na golikipa Mamadou Tanja ambaye ni raia wa Nigeria, na kwa makubaliano kwamba Musa Pimpin Kamara wa Simba ataweza kuondolewa kwenye orodha ya wachezaji wa kigeni. So Simba haina mpango wa kumwacha Kamara licha ya kuwa mkataba wake unafikia ukomo mwishoni mwa msimu huu, na kitu pekee ambacho kimeweza kusababisha haya ni pamoja na majeraha ambayo yanaendelea kumsumbua, na nikukumbushe ni majeraha ya goti ambayo yalipelekea kuweza kufanyiwa operesheni, na hii operesheni hii inachukua miezi kama miwili hivi. Tayari miezi kadhaa imekwisha kukatika, zimesalia siku kadhaa kuweza kuona akirejea, na tumeshuhudia pia akianza kufanya mazoezi mepesi kwa ajili ya kuweza kurudisha ile spirit ambayo alikuwa nayo mwanzo. So ndo hapo wakati ambao wanaendelea kujitengeneza na kujiandaa vizuri. Kumbuka pia ligi kuu ya soka Tanzania bara itakuwa inaendelea, lakini pia kumbuka pia Yakub Suleiman naye pia yupo kwenye majeraha. So ndo Simba wakaona kuna haja ya kuweza kuleta mtu mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu na kusaidia wakati huu ambao magolikipa hawa ambao ni golikipa wa kwanza au golikipa ambaye amekuwa akianza kwenye kikosi cha kwanza pamoja na golikipa ambaye alikuja kuongeza nguvu kwenye ile safu ya ulinzi ambaye ni Yakub Suleiman, wakati ambao wanajitafuta kuweza kurejea kwenye hali yao ya utimamu wa kimwili pamoja na kurejea kwenye kikosi cha kwanza. Basi golikipa huyu ambaye atasajiliwa basi aje kuongeza nguvu na kuisaidia timu kwenye mashindano ya kimataifa ambayo Simba inashiriki, lakini pia kwenye michezo kadha wa kadha ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kumbuka kwenye mashindano ya kimataifa Simba bado wana safari ngumu kwa kuwa wanaenda kukiwasha na Esperance de Tunis. Wakati huo kwenye michezo yao yote ya mwanzo hawajaweza kupata ushindi hata mmoja kwenye hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So kuna namna ambavyo wao wakati ambao wanaendelea kuboresha timu, tumeshuhudia wakimtambulisha mchezaji mwingine siku ya leo Gueye, na tumeona pia kuna namna wamesema watashusha pia mchezaji mwingine tena. So wakati huu ambao wanaendelea kujipanga, wanaendelea kuona ni kwa namna gani ambavyo wataendelea kushusha mali ambazo zitakuwa zinaongeza nguvu. Tusubiri kuona wakiwa wanaendelea kutafuta pia na golikipa ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye safu yao ya ulinzi. Libase Gueye ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana profile kubwa tayari amekwisha kutambulishwa Msimbazi. Nimeona comments zikiwa ni nyingi, comments zaidi ya 804. Of course kwa saa moja sio mbaya, japo ni kwa udogo mno. Mnaona comments zimekuwa ni nyingi zinasherehekea, lakini pia wengine wanasema kuna namna ambavyo Simba inatambulisha wachezaji wakubwa, ila wakishafika kwenye kikosi chao kuna namna wamekuwa wakipoteza nguvu na kurelax pasina kuwa na pressure yoyote ya kuweza kutafuta ushindi. Msemaji Ahmed Ali naye pia akaposti na kuandika kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba karibu kwenye timu kubwa, karibu kwenye timu itakayokutangaza Afrika, timu itakayokupa heshima kubwa duniani, timu itakayotimiza malengo ya mpira na maisha. Karibu Simba Sports Club. Libase Gueye, mchezaji ambaye kwenye CHAN aliwaka kweli kweli. Karibu kwenye timu kubwa, karibu utimize malengo yetu na sisi tutimize malengo yako. Hizi ni caption za Ahmed Ali wakati anamkaribisha Libase Gueye. Majina kama Libase Gueye anakuja pale Mpenja anampamba Libase Gueye anachukua mpira Gueye kwenye mbavu ya kushoto kule. Gueye anampelekea ile mpanzu Kibisawala anarudisha kwake nani huyu, kwake Bala Blue. Yani huyu jamaa ana uwezo wa kucheza mbavu ya kushoto kama winga pamoja na mbavu ya kulia, lakini pia ni moja kati ya goal machine. Unakumbuka kwenye mchezo wa CHAN aliweza kushinda tuzo ya man of the match kwenye mchezo dhidi ya Nigeria. Jamaa huyu ni raia wa ni Mgine kitu kama sio Mgine, kumradhi, ni Msenegali na mnasema Mgine. Kwenye mechi kati ya Senegal pamoja na Nigeria kwenye CHAN tuliona jamaa akiweza kuchukua tuzo ya man of the match, kuonyesha kwamba jamaa ana uwezo na performance yake sio ya kuuliza, yani ni mtu ambaye anategemewa kuja kufanya makubwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri tuone
kama mambo yatakuja kubadilika kama ambavyo wachezaji hao ambao walitambulishwa, mambo yamekuja kubadilika, wakina mtu kama Morris Abraham ambaye ana kiwango bora, lakini kwenye kikosi ndio tumeona hivyo. Mtu kama Neo Maema, tunashuhudia talent zinakuja, lakini ndio hivyo mambo yanakuja kubadilika baadaye. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe pamoja na kutana na notification na uamshe jongo kwanza kuweza kupokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani till ambapo zinatokea. Main official PMTZ _, it's PM Short, moto unaungua.